uwe kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea kwa habari za michezo, burudani. Hapa ndio nyumbani. Yes, bwana, mambo vipi mdau wa soka? Asante kwa wale ambao tayari wameisha subscribe, lakini pia kwa wale ambao bado hujafanya hivyo, basi wakati ndo huu sasa nikufundishe tu cha kufanya ili usiendelee kupitwa na habari zetu za michezo na burudani, pale tu tutakapoziweka katika channel pendo kabisa ya Bongo Extra TZ. Cha kufanya, make sure unabonyeza neno ambalo liko chini ya video hii, linasomeka kama subscribe kwa maandishi mekundu, lakini pia itatokea alama ya kengele, usaminya ili kuhakikisha kupata taarifa zetu za michezo na burudani, pale tu tutakapoziweka katika channel pendo kabisa ya Bongo Extra TZ. Lakini pia tuandike sema comment unatazama taarifa hii kutokea mkoa gani nchini Tanzania. Bwana, karibu tena katika dawati letu la michezo, tuangazie mambo ambayo yamejiri ndani ya nchi na nje ya nchi ya Tanzania. Bwana, unaufahamu ubora ambao wanao mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Yanga African? Bwana, sasa leo ni siku nzuri sana kwa washabiki wa klabu ya mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Yanga African. Bwana, uongozi wa klabu ya mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Yanga African wameweza kudhibitisha kwamba tayari wameshamalizana na mchezaji kutokea pale nchini Burkina Faso. Si mwingine ni Stefan Aziz Ki. Bwana, huu ni mchezaji ambaye ana weledi mkubwa sana sana, mwenye umri wa miaka 26. Ni mchezaji ambaye anaitumikia klabu ya ASEC Mimosas. Sasa bwana, mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Yanga African wameweza kudhibitisha kwamba tayari wameshamalizana naye kwa asilimia 100 kabisa. Bwana, mimi naweza kusema ni taarifa nzuri sana sana kwa washabiki wa klabu ya mabingwa wa kihistoria Dar es Salaam Yanga African. Bwana, nikumbushe tu usiache kubonyeza neno ambalo linasomeka kama subscribe kwa maandishi mekundu, lakini pia itatokea alama ya kengele, usaminye ili kujihakikishia kupata taarifa zetu za michezo na burudani, pale tu tutakapoziweka katika channel pendo kabisa ya Bongo Extra TZ. Asante sana.